Yo, nimesimama hapa kutema hata kama sina kisa mapanga, kukemea watu wa tabia zifuatao. Wanaokula wengine blue ticks. Wajinga nyinyi. Wale wanitumia kila wakati. Wajinga nyinyi. Wale wa do you want to make money online. Wajinga nyinyi. Mande mwenye nakula pia. Wajinga nyinyi. Wajalonya na luka mbol. Wajinga nyinyi. Wanyona nyimana makenya. Wajinga nyinyi. Wanyonasema ukambani ya kunyeshi. Wajinga nyinyi. Wanaosema wakalewa ndemenga mene kuinje. Wajinga nyinyi. Wanaosema wakikuyo na penda zubu. Wajinga nyinyi. Washenzi. Yo. Yo. Wabisandi. Wajinga nyinyi. Mazibonza. Wajinga nyinyi. Maeita. Wajinga nyinyi. Makoni meni. Wajinga nyinyi. Wenye kimbuli. Wajinga nyinyi. Wenzi. Wajinga nyinyi. Malandi kulambas. Wajinga nyinyi. Mabozi pulovets. Wajinga nyinyi. Wanasema kama ni walongi. Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Wanasema ndio anapenda ungali. Wajinga nyinyi. Maprojuza wa uongo. Wajinga nyinyi. Hao wote ni wa. Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi. Tafadhali subscribe.